السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعم ndugu yangu mtazamaji wa Al-Hidaya Online, karibu tena katika kipindi ambacho ni katika vipindi muhimu sana ambavyo tunatakiwa kufahamu, lakini pia kujifunza masomo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Al-Hidaya. Kwa hiyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala akuijia na unwani inayosema at-tawassulu. At-tawassulu ni katika maudhuati ambazo zinafungamana na maudhuu au zinafungamana na somo la tauhidi, au pia katika upande wa aqida kwa maana nyingine. Lakini somo hili pia ni somo ambalo limekuwa ni tete sana katika jamii, na hasa jamii ya Kiislamu, ambapo watu wamechukulia katika njia tofauti na kuingiza vile ambavyo havimo vikaonekana kwamba ni katika tawassul. Sasa nakuomba tuwe pamoja katika mtiririko na mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vitakuwa vinahusiana na somo hili la at-tawassul. Na kabla ya kuanza kuingia ndani zaidi, lazima tujue neno at-tawassul maana yake ni nini. Na hili tutalitizama katika sura ya haraka haraka katika taarifu. Hatuwezi kuzama sana katika taarifu ya tawassul, tutaeleza tu katika ile hali ya kawaida, lakini tutakuja kujikita zaidi pia kwenye hizo tawassuli zenyewe ni kitu gani. Naam, tukianza na neno at-tawassul kwa upande wa kilugha, na hii ni kawaida, kuna taarifu au maana ya kilugha, lakini pia kuna maana ya kisheria. Na hii kwa nini maana ya kilugha? Kwa sababu lugha ya dini yetu ya Kiislamu, lugha ya mafundisho yetu ya Kiislamu ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tunapokuwa tunalitizama neno ambalo lipo katika lugha ya Kiarabu, tunaitizama katika mitazamo ambayo ni miwili mikuu. Mtazamo wa kwanza tutatizama kwa mtazamo wa kilugha, kwa maana wenye lugha yao Waarabu wana maana gani wanapolitaja neno lile. Lakini pia katika upande wa kisheria, kwa maana sheria inalitizama vipi neno hili, na huo ndio upande ambao tunajikita nao zaidi. Lakini katika upande wa kilugha, at-tawassul anasema at-taqarrubu wa fi'lu sababi alladhi yusilu ila al-maqsud. Anasema at-taqarrubu ni kujisogeza na kujikurubisha, wa fi'lu sababi alladhi na kufanya sababu ambayo, yusilu ila al-maqsud itakupelekea kufika kwenye malengo. Kwa maana anaposema tawassul kwa upande wa lugha ya Kiarabu, anakusudia ni kujisukurubisha au kujisogeza na kufanya sababu ambayo itaweza kukupelekea kufika katika malengo. Mathalan, katika hali ya kawaida nataka nifike mjini. Lengo langu ni kutoka hapa nilipo nifike mjini. Sasa mjini nafikaje? Kitu nitakachokitumia ambacho kwa lugha nyepesi tuseme usafiri, gari, pikipiki, baskeli, inifikishe mjini. Hapa tunasema nini? Tunasema hii ni wasila, au hii ni tawassul, kwa maana nimejisogeza mjini kwa kutumia sababu ambayo
imeweza kunifikisha kwenye malengo ambayo ni kufika mjini. Na hili ndilo ambalo lina maana pia ya kilugha kama tulivyosema. Hatutoingia ndani sana katika upande wa lugha wa neno hili at-tawassul. Anasema walwasila hiya alquruba. Na tunaposema wasila, maana yake ni kile au ni kule, ni kile kinachokurubisha katika kitu fulani. Kwa mfano hapa katika upande wa mfano wetu tuliotoa, gari ni wasila. Gari ni wasila, baskeli ni wasila, pikipiki ni wasila wa kutufikisha nini? Kutufikisha au kunifikisha mjini. Kwa lengo ni mimi nifike pale mjini, na lengo si huu usafiri. Kwa hiyo nafikaje mjini? Kinachonifikisha mjini, hicho ndio wasila. Kinachonifikisha mjini ambapo mjini ndio lengo, hiyo ndio inaitwa wasila. Tukija katika maana ya kisheria, tunaposema at-tawassul kwa maana ya kisheria, at-taqarrubu ila Allah Ta'ala bi kulli amalin mashru'in. At-taqarrubu ila Allah Ta'ala bi kulli amalin mashru'a, kwa maana ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia amali ambayo inakubalika kisheria. Kwa maana ya kwamba nataka nifike kwa Allah, nijikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini najikurubishaje? Najisogezaje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Najisogeza kwa kutumia amali ambayo ni mashru'i kwa maana ya kisheria. Kwa hapo utaona tafsiri au maana ya kilugha na maana ya kisheria kuna mahusiano ambapo yanakutana katika kule kufikisha au njia ya kumfikisha mtu katika lengo. Nataka nifike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mathalan. Sasa kitu gani nitakitumia ili niweze kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kile nitakachokitumia ndio kinaitwa wasila. Sasa lengo ni kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa kule kwenye maana ya kilugha, lengo kufika mjini, na hapa lengo kufika kwa Allah. Lakini kule nafikaje mjini? Natumia usafiri, natumia chochote kile kitakachonifikisha pale. Lakini kwenye sheria kitakachonifikisha kwa Allah sio kila kitu. Lazima kiwe ni amalun mashru'un, amali ambayo ni ya kisheria. Ndugu yangu mtazamaji, kwa muda huu ambapo ni muda mfupi, nimependa nilete hizo taarifu na maana ya tawassul, lakini inshallah katika kipindi kijacho tutaingia ndani zaidi katika kuangalia hii tawassul ni kitu gani, ambayo watu wengi wamekuwa wakiangukia kwenye makosa, wengine wakifanya wanavyojua kidai kuwa ni tawassul. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.